maandamano ambayo yalishuhudiwa hapo jana. Tuangazie masuala mengine. Zaidi ya familia 2000 ambazo zimelazimika kuhama makwao kufuatia hali tete ambayo inaendelea kushuhudiwa Samburu, sasa zinaishi kwa mazingira mabovu huku zikitaka usaidizi wa dharura. Familia hizo zinaitisha chakula na mahema ya makazi huku mvua zikitarajiwa kuanza. Gavana wa Samburu Lati Lelelit ambaye alizuru kambi hiyo ya wakimbizi ameahidi kutoa msaada kwa wakimbizi hao. Maeneo hayo yangali kwenye hatari ya mashambulizi ya majangili licha ya operesheni ya kiusalama ambayo inaendelea katika maeneo hayo. Anakaa tu nimetoroka, hakuna nyumbani, hakuna hema, hakuna grampeti, sana ama tu peke yake, hakuna ingine. Watoto tu anaenda bila nguo, sisi anakaa tu, kuna kitu, kuna chakula, kwa boma, anaenda tu. Serikali atusaidie kwa chakula na msaada yetu, hata hakuna maburangeti, hakuna kitu tunalala tu chini, hakuna kitu tunaye, tunalala tu kwa magunia. Waziri Kindiki ama ile special program wangekuja hapa kwanza kuletea watu hema kwa sababu inanyesha, kuja wangekuletea watu chakula kwa sababu hawana, wangeletea watu dawa kwa sababu mahali tunasimama sasa ni mahali baridi sana, na watoto wataumia na watu wazima ama wazee wataumia. Hii maneno sisi wa Samburu tumetii, lakini tunaona kama Pokoto amekataa kutii. So we challenge you, Waziri Kindiki. The pronouncements you make, you have to follow them. Otherwise, you wakora watajisikia sana. Na pia sisi wenye tunaamini sheria, we will be disadvantaged. Kama sisi tunasikia vile unasema, lakini hawa wakora wasiki. Juhu hawa tu wako ile value ulisema watoke. 24 hours imeisha kitambo. Na bado tunangoja hiyo 24 hours. So you have a big challenge, my brother Kindiki. We need to get these people out. Na wakati chuo kikuu cha Aga Khan kilikuwa kikiandaa sherehe ya kufuzu kwa mahafali wa mwaka 2020.